Ni kwenye kijiji kimoja, kisa hichi cha kusikitisha kimtokea binti mmoja mrembo sana. Kijiji kile kilikuwa na wanaume na wanawake ambao wao hawakuwa ni binadamu wale wa kawaida tuliowazoea. Viumbe walioishi mtaa ule walikuwa na masikio mawili, lakini walikuwa na macho saba, midomo mitatu na meno 200. Walikuwa ni viumbe wa kutisha na wa ajabu sana. Maisha ya viumbe yale yalikuwa ni ya ajabu sana. Wao walikuwa wakila chakula kibichi bila kupika. Wao pia walikuwa hauna cha kuoana. Walikuwa ni viumbe ambavyo vinaishi tu ili mradi kwamba na vyenyewe vilipewa fursa ya uhai. Basi siku moja dada akiwa anatembea kutoka nchi ya mbali akiwa amefika kwenye kijiji kile. Baada ya kufika akiwa anajua kwamba ataweza kupata makazi na apate kazi. Ghafla baada ya kufika akashangaa kuona viumbe ambao hakuwahi hata siku moja kuwaona. Moyo ulistuka ukaenda mbio. Akakaa chini akaanza kutafakari. Che, ni nini hichi kinaendelea? Mawazo yangu yote nilitegemea nije nikute ni binadamu ambao ningeweza kupata kazi na mimi nikaweza mkono wangu kuingia kinywani. Alitafakari baada ya muda akaamua asidi kusonga mbele. Baada ya kusonga mbele hatua tatu anashangaa kuwa anawapita viumbe ambavyo hata salamu hamna kabisa. Basi baada ya kusonga mbele zaidi akiwa anatafakari anajiuliza, je, atawezaje kumudu kuishi kwenye mazingira yale? Na kwani alikotoka asingeweza kurudi kwa sababu ya tukio alokuwa amelitenda kule. Tukio si lingine ni kuwaua familia yake yote na kukimbia. Basi aliishi maisha ya tabu pale mtaani. Sasa siku moja kiumbe kile kimoja kikamtokea kikamwambia, dada mzuri, vipi habari za saizi? Dada yule alijibu kwa wasiwasi akamwambia, salama. Basi kikamwambia, mimi nimekupenda sana kiumbe wewe, natamani uwe mama watoto wangu. Dada yule alishangaa kusikia ile kauli, lakini hakuwa na jinsi, akaamua kubaliana na yule zimwi. Wakaenda wote wakaoana. Basi baada ya kuoana wakashangaa wakapata mtoto wa kwanza. Mtoto yule alikuwa na meno mawili na masikio 10, naye alikuwa ni mrembo mzuri sana. Alivutia sana pale mtaani, kwani viumbe vingine vyote vilikuwa na sura mbaya, lakini dada yule aliyetokea alikuwa mrembo kwai kutokea. Basi baada ya kutokea watu wote walishangaa sana kuona kiumbe cha tofauti kile kilichoweza kuzaliwa. Basi wakakipenda sana. Basi wakapanga kuja kukioza. Sungura akajitokeza kwamba lazima mimi ni muoe huyu mrembo, siwezi nikamwacha. Sungura baada ya kumuoa siku ya kwanza anashangaa binti yule anakojoa kitandani. Siku ya pili, wiki nzima anakojoa. Sungura akapiga filimbi na kuitisha mkutano na kutangaza kwamba, cha kusikitisha bana, dada huyu ndiye nioza anakojoa kitandani. Basi viumbe wote walicheka wakahisi masiana ya Sungura, lakini ghafla wakashangaa dada yule anaanza kujikojolea mbele ya kadamnasi. Watu wote walishangaa kilichokuwa kiendelea, na tangu hapo ndoa ya Sungura na yule mdada ikavunjika. Tangu siku hiyo basi wakaishi kwa taabu sana, kila mmoja akiwa na maisha yake. Je, hadithi hii inakufunza nini? Kumbuka, lazima kwenye maisha ili uweze kufanikiwa, lazima uweze kuvumilia na kufanya tiba ya kile kitu kinachokuwa kikuumiza, ila sio kukimbia tatizo. Unapokimbia tatizo, kumbuka utamuumiza mwenzako. Lakini unapoweza kulikabili tatizo na kulisuluhisha, wewe unatengeneza mazingira mazuri kwako wewe na wale watu wanaokuzunguka. Asante kwa kuangalia na kusikiliza hadithi za kusisimua. Asante.